Denzi ya polisi ya kumkaribisha mume wake nyumbani inasambaa kwa kasi. Polisi huyo ambaye anafahamika kama @mweka16 kwenye TikTok alichapisha klipu hiyo mnamo Jumanne Machi tarehe 29. Akichezea mume wake alipokuwa akiwasili nyumbani. Katika klipu hiyo alisimama mlangoni na kuanza kucheza wakati mume wake alipofungua mlango. Alikuwa na sura ya kufurahisha alipokuwa akimchezea kabla ya kumpa funguo. Kisha akachukua begi lake na kuliweka pembeni huku akiendelea kunengua kiuno chake. Mtoto wao mdogo alikuja kumkumbatia baba wakati wa densi, lakini alionekana kachanganyikiwa sana kumtazama mtoto. Alihitimisha densi hiyo kwa kumpa kumbatio la kupendeza na kumbusu. Video hiyo iliwavutia watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii, aswa wanaume. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.